inatimia nia yetu ya kutoa kafara ya hii mimba. Tunachukua kiumbe chetu kilaini. Mke wangu Kim. Hey. Njoo bwana mke wangu. Nini tena usiwajia kama na kazi huko ndani au? Njoo mara moja. Nini lakini usiwajua kama na kazi ndani au? Ndio maana nikakuomba mke wangu, naomba uje, kuna sehemu nataka twende. Wapi? Twende. Nikuandalia kitu kizuri. Jamani, mbona mimi sielewi? Umenifuata hapo unaniambia kuna mali nataka twende. Na kuuliza wapi? Tena nina kazi wapi? Twende kuna mali nataka, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Tunafika kule na una tena huku unaniita, narudi huku sioni mtu. Yaani sijaelewa hiyo imekakaaje. Mimi nipo katika harakati zangu na kuona wewe unashuka njia bondeni ile. Nikasema jamani yule si mke wangu, acha nimuite, ndio nikaamua nikuite sasa. Sasa unavyoniambia kwamba mimi nimekuja hapa, nimekufuata, nimekuchukua wewe kuna mali nataka kuonyesha kitu. Wewe aise, sidhani kama nitakuwa ndotoni. Hii kitu ni lili kabisa, umenifuata mwenyewe mke wangu, tena umeniita hapa hadi nakulalamikia mimi nina kazi zangu. Hebu niache kwanza nifanye kazi, waniambia twende kuna mali nataka. Tumeongozana hivi, mimi naweza tu nikaongoza njia mwenyewe na mimba yangu hivi nilivyojichokea nianze kuongoza njia nishuke bondeni, sina akili timamu. Mimi nahisi kabisa kijacho yuko kenda kwa kinakusumbua. Kabisa. Sawa, mimi. Vipi maji alishanda? Yapo. Hebu niletee kwanza bana. Mimi nimekuona pale kabisa mnyono ongoza. Maana nimeambia mimi nimekupata. Sawa, tufanye kwamba mimi nilikuwa naota lakini mimi sijakuepo ndotoni. Tunaongozana ghafla na nipotea. Hiyo mimi haijanikalia vizuri kwa kweli. Na kujitetesha pivo ni niagiza nimeenda kuifanya, ila nimeifanya kwa shida. Nimejigeuza mende kafa, kifo cha mende mkuu. Nimepata tabu, palikuwa na vimboga mboga pale, nikafanya staili za chuma mboga. Nimebadilisha kila staili, nikajigeuza mumewe, lakini sijui kitu gani mkuu kilitokea. Mambo yakawa tafulani. Mwakatobe. Mwakatobe. Nimekutuma kazi unaenda kumbwela mbwela. Nimekutuma kazi unaenda kucheza makida. Pumbavu. Ukitumwa kazi fanya kazi Mwakatobe. Nisamehe mkuu. Nipe nafasi nyingine. Kutenda kosa sio kosa bali kurudia kosa. Mkuu. Sina wasiwasi na uwezo wa Mwakatobe. Kwa nguvu ulizompatia, tumpe nafasi ya mwisho. Nakupa nafasi nyingine Mwakatobe. Nakupa nafasi nyingine Mwakatobe. Nenda kafanye kazi niliyokutuma. Nenda kafanye kazi. Sawa mkuu, nitafanya ipasavyo. Nampelekea moto yule atajua ajui. Akafanye kazi.
Nikimtuma mtu kazi, naomba ikafanyike kazi. Nikimtuma mtu kazi, naomba ikafanyike kazi. Sio natuma kazi mnaenda kucheza. Takata mtu shingo. Tachinja mtu. Tatoa mtu kafara. Nikituma kazi, ifanyike kazi. Tumeelewana? Ndio mkuu. Tumeelewana? Ndio mkuu. Lete hicho kiumbe tukifanyie kafara. Sisi kafara yetu ni mimba na sio huyo binti. Huyo binti utabaki naye na utaendelea kunengemua miuno ya uzazi. Tunahitaji kiumbe cha ndani. Ndio kafara yetu. Fanya hivyo mlete. Sikilize Mwakatobe. Mimi siwezi kufanya hicho mnachokihitaji. Na naona uchawi kwangu una faida. Hivyo basi, kamwambie mkuu, sitaki tena kuwa kwenye chama chenu. Hey. We, kwa hiyo unataka kulefti. Wewe umeshajiunga kwenye grupu. Uwezi kulefti. Na uwezi abadani. Tuletee hicho kiumbe. Au unajifanya mjanja. Wewe dawa yako ni ndogo. Ngoja nikupe dawa yako.